Thank you.
Hebu niona kipungo kisema haleluya. Haleluya. Basi ukiwa umesimama hivyo ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana jina lako ni takatifu. Na duniani hapo unapendezwa na watakatifu waliopo hapa duniani. Watakatifu waliopo duniani wakiwa wamekusanyika mahali palipo kwa jina lako. Na siku takatifu Baba wa rehema jioni, Baba wa rehema Jumatano, wakiwa tayari Baba kusikia kutoka kwako Jehova. Neno lako ni chakula chao cha kiroho. Neno lako ni uumbaji wao. Neno lako ni uponyaji wao. Neno lako Baba wa rehema ni yote katika yote katika maisha yao Bwana. Na neno lako lipita kwa jioni ya leo Baba. Tazama mtu huyu aliyefika katika eneo hili Baba, unamjua maana ulimjua hata kabla ujauzito wake haijatungwa ndani ya tumbo la mama yake Bwana majeshi. Na Baba wa rehema, hatima yake ulimuumbia Baba wa rehema, ingawa adui shetani ameangaika Baba na hatima yake na kutaka kuipindisha. Mungu mweza wa yote, hakuna aliyetafuta uso wa kasuone, hakuna aliyekukimbilia wewe akabakia jinsi alivyo. Baba, sema na nafsi roho na mwili kwa kila mtu aliyepo katika eneo hili, hata wote wanayetupatia kutoka katika maeneo tofauti tofauti, umbali sio kikwazo cha Baba kuwazuia kupokea kutoka kwako. Nami Baba wa rehema, nitumie kama chombo chako, nisiseme aliye kwangu bali sema aliye kwako, pia nitumie kama chombo chako Baba. Tunalitukuza jina lako kwa wewe mtakatifu, mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na mtumaini aseme amen. Basi nakuomba kae katika kwa Mungu, niazime masikio yako kwa muda mfupi, alafu utaona Mungu amepanga nini kwa ajili yetu. Tuko kwenye mwezi wa 12 2019. Tunaposema 2019 mwezi wa 12, 2019 maana yake ni miaka 2019 tangu kuzaliwa kwa Yesu. Maana yake ni baada ya Kristo, na baada ya Kristo miaka inapanda juu, lakini kabla ya Kristo miaka ilikuwa inashuka chini. BC, BC maana yake miaka kabla ya Kristo, lakini miaka ilikuwa inashuka chini. So ninaposema miaka 2019, ninayo maana ya kuwa baada ya kuzaliwa kwa Yesu, sasa tuna miaka 2019. Lakini mwezi wa 12, mwezi wa 12 kwa Wayahudi ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa 9. Maana sisi na Wayahudi tunatofautiana miezi mitatu. Tuko mbele ya Wayahudi kwa miezi mitatu. Ndio maana Wayahudi wanasherekea mwezi wao wa 12 tarehe 25. Wanasherekea sio Christmas. Wanasherekea sikukuu ya kutakabaruku. Ina maana kile ambacho alikifanya Yuda Makabayo kwa kuingia na kuitakaza hekalu baada ya yule Antiochio Epafino wa 4 kuingia na kumchinja nguruwe ndani ya hekalu. Sasa unaposema, when you talk about the December of the Hebrews and the December, the secular December, then you are talking of two different things. Unaongelea mambo mawili tofauti. Ukiongelea mwezi wa 12 ya Wayahudi, unaongelea mwezi wa 3 wa kwetu. Ndio maana mwezi wa kwanza ya Wayahudi waliosherehekea Pasaka, kwetu ni mwezi wa 4. So kumbuke ya kuwa tunaposherehekea mwezi wa 12 sasa hivi, kwa kalenda ya Wayahudi ni mwezi wa 9. Ndio maana unapoongea habari za kitabu hichi, when you talk about this book, you have to be very much careful, because you might be talking about the month of December, yet you mean the month of March. Kwa sababu gani? The Bible was written to the Jews.
It was written to the Jews, specific Jews. So now it concerns all people. But when you talk about the Bible, you have to read specifically, and you link the whole world to the Jews. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Nataka kuongea jambo ambalo limeleta tata. Watu wengi wanasema hivi, Wakristo hawataki kusherehekea Christmas. Ya kuwa Christmas ni sherehe ya wapagani. Wanasema ya kuwa ni sherehe ambayo wapagani walisherehekea. Nisikilize, kama wapagani wanasherehekea tarehe 25 Desemba kama siku ya Mungu wao, lakini sisi tunasherehekea tarehe 25 kama birthday ya Yesu Kristo, kama kumbukumbu ya siku aliyezaliwa Yesu Kristo. Haina maana ya kuwa kama mimi birthday yangu ni leo, alafu mtu mwingine birthday yake ni leo, mimi nisisherehekee birthday yangu, kwa sababu birthday ya yule bwana mwingine ina maana ya mabaya. So nasema hivi, inawezekana miezi na siku na tarehe zikagongana, lakini lazima pawepo na tofauti. Sasa nimesikia watu wengi sana wakiongea, je, inatakiwa tusherehekee Christmas ama tusisherehekee Christmas? Nione watu wanayesema inatakiwa tusherehekee Christmas wakiinua mikono juu. Nione wanayesema haitakiwi tusherehekee kwa Christmas wakiinua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watakatifu wa Bwana, Biblia ni fumbo. The Bible is a mystery which has to be revealed. So this book, it is a mystery. So if it is a mystery, then it has to be revealed. Nasema kwa kitabu hichi ni fumbo, lakini kama ni fumbo, inatakiwa kitabu hichi kifanya nini? Kitafsiriwe. Lakini kitabu hichi huitaji hata kuitafsiri, maana kinajitafsiri yenyewe. Maana Roho Mtakatifu hutumia Biblia kutafsiri. Sasa nisikilize. Tarehe 25 kwa Kristo duniani kote, mwezi wa 12 watakuwa wanasherehekea Christmas. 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 It is a celebration for the Christians to mark the birth of their Christ, the birth of their Savior. Yani ni siku ambayo Wakristo wote duniani wanasherekea siku ambayo alizaliwa Yesu Kristo. Hata tukienda kwa wenzetu wa Islam, wanao kitu sijui maulidi, sijui vizuri, lakini wakisherekea kuzaliwa kwa mtume. So hata ukienda kwa Wahindi nao, wa Buddha pia, wanao siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Buddha. Lakini nasema hili, sisi Wakristo hatujawa na wazi kabisa ya kuelimisha dunia kwa ajili ya umuhimu wa sisi kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Lakini pia tumekosa ufafanuzi ya kuwafundisha watu ya kwa ajili Yesu alizaliwa lini. Lakini maona watu wengi sana wametumia Biblia wakitu challenge. So many people are challenging us using our own book. This is Christian's book. So why should somebody challenge you using your own book? Somebody coming into your home or your house and trying to challenge you. Mtu anakuja kwenye boma lako ama nyumba yako, alafu anaanza kukupa changamoto kwa sababu huwezi ukaongea vizuri. Ninasema hivi, ipo sababu ya kusherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini sasa hatuwezi tukasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo pasipo kujua, je, Yesu Kristo ni nani? Who is Jesus Christ? Hatuwezi tukasherekea kuzaliwa kwa Kristo ama mwokozi wetu pasipo kujua ya kuwa Yesu Kristo asili yake ni wapi. Yesu Kristo ni nani? So many people are talking about Jesus. Who is Jesus? Kuna mtu mwingine umejua jinsi wa Kristo wanapomjua Yesu ni tofauti na Waislamu wanapomjua Yesu. Wao wanamjua kama Isa bin Maria, lakini huyo si Yesu Kristo ambaye anaongea habari zake. Maana Yesu Kristo naongea habari zake ni mwokozi, naye ni mkuu kuliko
kuliko hata mtume. Lakini sasa Isa bin Maryam anayesemwa kwenye Uislamu, sidhani kama ni mkuu kuliko mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkuu kuliko yeye. So mimi naongea habari za Yesu Kristo ambaye ni mkuu kuliko mtume sallallahu. So nasema hivi, ni watu wawili tofauti ambao mimi naongelea habari zake. Sasa naongelea habari za Yesu Kristo mnadazeti yetu. Sema Yesu Kristo. Mnazareti. Sasa nataka nikupeleke safari ndefu. I want to walk you or not walk you, to run you a long distance. Nataka nikukimbize kwenye hatua ndefu sana, maana tunaposema habari za Yesu Kristo, hii ni habari ambayo ni pana kweli kweli. Ni pana namna gani? Nisikilize. Nianze na Biblia. Biblia niliyebeba mkononi mwangu ni Biblia ya Waprotestanti. Biblia ya Waprotestanti ama ya Walokole ni tofauti na Biblia ya Waroma. Ni tofauti na wa Biblia ya Yehova, mashahidi wa Yehova. Ni tofauti na Biblia zingine. Biblia hii ninayoongea habari yake, the Protestant Bible, ina vitabu 66. Sema vitabu 66. Vitabu 66 imegawanywa tena katika sehemu kuu mbili. Imegawanywa katika Agano la Kale. Umeona, ukifungua Biblia, when you open the Bible, the Bible is divided into two parts. If you go to the book of Malachi, umeenda kwenye kitabu cha Malaki, ni kuonyeshe kitu cha ajabu sana. Umeona, kuna wakati mwingine mtu anafundisha Biblia, lakini anafundisha ile Biblia pasipo kufundia mambo haya. Umeona, Biblia imegawanyika mara mbili. This is the way the Bible is divided. So the first phase is Old Testament, and the second phase is New Testament. Agano la Kale sehemu ya kwanza, Agano Jipya sehemu ya pili. So Biblia imegawanyika mara mbili. Sehemu hii ya kwanza ina vitabu 39, 39 books. Sehemu ya pili ambayo ni Agano Jipya, the New Testament has got 27 books, ina vitabu 27. Lakini Agano la Kale, Old Testament, is the covenant between God and Israel. Agano la Kale ni agano kati ya Mungu na taifa la Israel. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, from the book of Genesis up to the book of Malachi, talks about one nation. When you read the Bible without having that concept, you cannot understand the Old Testament. Uwezi ukaelewa Agano la Kale pasipo kusoma na mantiki ya kuwa inaongelea taifa moja. Kitabu cha Malaki inaongelea taifa la Israel. Kitabu cha Samueli wa pili inaongelea taifa la Israeli. Kitabu cha Mwanzo inaongelea taifa, uumbaji na taifa la Israeli. So kitabu cha Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale ni agano kati ya Mungu na taifa moja. Sema Agano la Kale ni agano kati ya Mungu na taifa moja. Agano la Kale inaongelea taifa la Israeli. So muone ya kuwa the Old Testament talks about the nation of Israel. It is a covenant between God and one nation, not God with the whole world. It is God with one nation. So unapokuja kwenye, when you come to New Testament, ukija kwenye Agano Jipya, hii Agano Jipya ina vitabu 27. So ukijumlisha 39 na 27 unapata vitabu 66. Sasa watakatifu wa Bwana, vitabu hivi 27 vinaongelea Yesu Kristo. The 27 books talks about Jesus. So the difference is the Old Testament talks about one nation, and then the New Testament talks about Jesus. So what is the relationship, the connection between the Old and New Testament? Ikoje muunganiko wa Agano Jipya na Agano la Kale? Ina maana kuna muunganiko gani kati ya Yesu na taifa la Israeli? Hebu nisikie amina kubwa. Amen. Nisikie amina kubwa. Amen. Hii ndio fungo ambayo ni ngumu sana kulifungua. Hiki kitabu hichi ukisoma huku kote unasoma taifa moja, agano kati ya Mungu na taifa moja. Ukisoma huku kote vitabu 27 unasoma habari za Yesu Kristo, lakini unasoma agano kati ya Mungu na mataifa yote. Inaongelea Yesu Kristo, lakini agano kati ya Mungu na mataifa yote. Agano kati ya Mungu na mataifa yote.
hii huku ni Yesu Kristo na agano kati ya Mungu na mataifa yote. Huku ni taifa la Israeli na agano kati ya Mungu na taifa moja na mataifa la Israeli. So agano kati ya Mungu na taifa moja, agano kati ya Mungu na mataifa yote, agano kati ya Mungu na taifa moja, agano kati ya Mungu na mataifa yote. Nani yuko pamoja nami? Nione akipunga akisema haleluya. Sema haleluya. Sasa nisikilize. Biblia ndio kitabu kinachoongelea uumbaji, the creation of everything. Biblia imebeba uumbaji wa dunia na kila kitu. It carries the creation of the universe and everything in it. So here is where you can get how God created everything. Utapata jinsi Mungu alivyoumba vitu vyote. Sasa nisikilize. Unapofungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema hapo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu, na giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. That is introduction part of it. Hiyo ni utangulizi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu. Giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. So umeona hapo, unapata picha ya kuwa who was the creator? Mungu ndiye aliyeumba. Lakini ukifadhalia, Mungu ni Mungu yenye maandishi gani? Mungu iliandikwaje? Mungu imeandikwaje? Sio na Biblia yako, hiyo vya Bible. Ewa kazi ya inati kwaje? Herufi kubwa? Ndiyo. Herufi kubwa zote? Ndiyo. He? Mwanzo kubwa. Biblia ingine? He? Mungu yenye herufi ya kwanza kubwa. Mungu yenye herufi ya kwanza kubwa maana yake ni, maana yake ni nafsi ya Mungu Baba. Nafsi ya Mungu Baba. So kumbuka ya kuwa Mungu Baba ndio aliyefanya uumbaji. Lakini cha ajabu, Mungu alipoumba vitu vingine vyote, aliumba yeye mwenyewe. Lakini ilipofikia kwenye kumuumba mwanadamu, alisemaje? Alisema na tumfanye. Unaona, katika uumbaji wa siku ya kwanza, Bwana akasema na iwe nuru. Ikawa nuru, ikawa vyema. Naye akatenganisha nuru na giza, akafanya nuru kuwa mchana na giza kuwa usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kumbuka ya kuwa wakati huo Mungu anasema, Mungu anaposema, neno la Mungu ni nani? Ni Kristo Yesu. Lakini roho ya Bwana tunayeona kwenye utangulizi akiwa ametulia juu ya maji ndiye anaye fanya akamilisha kazi hiyo. Mungu katika utendaji ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ambao ni Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka ya kuwa katika neno vyote vilifanywa. Ukisoma kwenye Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na pasipo neno hakuna kilichofanyika. Ina maana kila kitu kilifanyika katika neno. Sasa Mungu anaumba vitu vyote, lakini katika uumbaji ya mwanadamu, the creation of human beings was a special one. God invited the Trinity, the Holy Trinity, for the creation of human beings. Mungu anakaribisha Utatu Mtakatifu kwenye nini? Kwenye uumbaji. Hebu soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26-27. Kumbuka ya kuwa somo langu ni je, tunastahili kusherekea Krismasi ama tuachie wapagani? Maana ni sherehe yao.
Lakini hatuwezi kusherehekea Christmas pasipo kujua Yesu. So hatuwezi kujua Yesu pasipo kurudi kwenye mwanzo. Maana Yesu anawaambia Wayahudi ya kuwa kabla ya mwanzo mimi nilikuwepo. Wanamwambia hey, kabla Ibrahimu ulikuwepo. Wewe mtoto mdogo tuliyekuona jana ukizaliwa hapa, kabla Ibrahimu baba yetu walikuwepo. Anasema kabla Ibrahimu mimi niko. Kumbe yeye ni Alfa na Omega. Kumbe yeye ni mwanzo na mwisho. Kabla mwanzo alikuwepo, baada ya mwisho atakuwepo. Sema yeye ni mwanzo na mwisho. Kama yeye ni mwanzo na mwisho, ina maana anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Ingawa mwanzo wako inawezekana imekuwa si mzuri kivile, lakini anajua mwisho wako. Sema kuanzia sasa, Bwana Yesu, maana wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Kabla ya mwanzo wewe ulikuwepo, baada ya mwisho wewe utakuwepo. Bwana, unanijua mimi tangu mwanzo wangu. Mwanzo wangu ilikuwa ni nzuri, lakini adui shetani akaingilia kati na kuvuruga maisha yangu. Lakini Bwana, maana wewe mwanzo ulikuwepo, na hata sasa upo, na hata kesho utakuwepo, na hata mwishoni utakuwepo. Bwana, gusa kesho yangu. Bwana, gusa kesho yangu. Kesho yangu ni 2020 yaliyeshindikana katika 2019. Bwana, na utazamia baba 2020 kuona kinyosha mkono wako kuanzia Januari. Baba, yaliyeshindikana baba kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye baba kazi yangu, kwenye biashara yangu, yapate kuwezekana Bwana. Biashara baba ninayefanya Bwana pasipo kupata mafanikio, iwe mwanzo mpya Bwana kwenye kazi ya mikono yangu Jehova, iwe mwanzo mpya baba kwenye maisha yangu Jehova. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio mimi nitaishi tena, bali Kristo ishi ndani yangu. Ishi kwenye nafsi yangu, ishi kwenye roho yangu, ishi kwenye mifumo ya mwili wangu, ishi kwenye mikono yangu baba. Mikono inayozaa mapoza, napata pesa, lakini sio ninachokifanyia pesa baba. Mikono bandia niliyewekewa baba, uso bandia ya kutokuonekana Bwana niliyewekewa baba wa rehema, kwa mamlaka ya jina la Yesu baba wa rehema. Maana mtu akiwa ndani yako, si yeye anayeishi bali wewe baba. Ishi ndani yangu baba, na unavyoishi ndani yangu baba, nipokee uumbaji upya, nipokee hatua zangu, nipokee mifumo ya mwili wangu, ufanye operation na kuondoa kila uvimbe, ung'oe mapando yote, uvunje madhabahu zote, uharibu kazi yote ya giza. Nami nasimama kwa niaba ya ndugu zangu, kwa niaba ya ndugu zangu. Maana wewe utazama mtu mmoja anayesimama neno lako ili upate kulitimiza. Jehova, imebaki siku chache ili tuvuke tuende kwenye 2020. Nisivuke mwenyewe baba, nivuke na ndugu zangu, nivuke na wazazi wangu, nivuke na watu wanayeniuso, nivuke na Watanzania wenzangu, nivuke na mwili wa Kristo baba. Maana sisi ni mwili na wewe ni kichwa, sisi ni hekalu na wewe unakaa ndani yetu baba. Hekalu lako nani anegusa? Mwili wangu kama ni hekalu lako, napokea uponyaji kwa jina la Yesu, napokea afya njema kwa damu ya Yesu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Nasema hivi, we are not here on our behalf, we are here on the behalf of our clan and our families. So if you are praying, pray harder, because you are representing your family and your clan. When I pray and you pray, I don't pray for you, I am praying for myself, I am praying for my family, I am praying for my clan, I pray for my nation, I'm praying for my province, I'm praying for my district, I'm praying for my home area. So everybody here is participating on the behalf of his people. Let me hear somebody say hallelujah. Mungu anafanya dunia na vyote vijazavyo. Na acha nikuambie, sometimes ukiwaza uumbaji, ukakaa chini, you sit down, you start focusing, you look around, look the skies,
Or you move closer to the ocean and start looking at the ocean the way it is. Unasogea karibu na bahari, unaanza kuangalia. Unaangalia nani aliyeumba bahari. Usiposoma kwenye Biblia uumbaji wa siku ya tatu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Kisha Bwana akasema, ama Mungu akasema ya kuwa maji yaliyopo chini ya mbingu na yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu. Pakavu analiita nchi, maana yake mabara yale saba. Imakusanyiko wa maji anaita bahari. Ina maana tunao bahari ngapi duniani? Bahari ziko ngapi? Tano, lakini imezunguka duniani kote, zimeunganika. Ndio maana ukitoka hapa bahari ya Hindi unaweza kuzunguka kaenda kule ukapitia Atlantic ukaja India Ocean ukafika hapa tena. Ina maana Biblia inasema ya kuwa Bwana anamrisha maji. Maana je, maji ilikuwaje baada ya uumbaji? Inchi, kabla umbaji inchi ilikuwa na ukiwa na utupu. Baada ya Mungu kusema na iwe nuru, kuumba nuru siku ya kwanza. Siku ya pili, maji yalikuwa yamejaa dunia yote. Mungu akasema, ikawa jioni kwa siku ya kwanza. Mungu akasema, paonekane anga katikati ya maji. Yatenganishe maji yaliyopo chini na yaliyopo juu. Basi maji yaliyopo juu, akayasogeza juu. Yakatengeneza mawingu. Mawingu. Lakini sasa, chini hapa, ikabakia maji imefunika dunia yote. So kuanzia, kwa maji yaliyofunika dunia, mpaka maji yaliyopo juu ambayo ni mawingu, unaita ya kuwa ndio anga. Maana anga naitenganishe maji na paonekane katikati ya maji. Yatenganishe maji yaliyopo chini na yaliyopo juu. Sasa hii inapelekea uumbaji wa anga, na akaleta anga mbingu. Sasa siku ya tatu, sasa siku ya tatu Mungu anaanza uumbaji kwa kuamrisha maji yaliyobaki chini yamefunika dunia yote yakusanyike pamoja ili paonekane mabara. Panaonekana mabara na panaonekana bahari. Naye anaita makusanyiko ya maji bahari. Anaita inchi kavu inchi. Mbona sasa? Na hatimaye Mungu anasema ya kuwa inchi na itoe mimea, itoa miche kwa jinsi yake, mbegu kwa jinsi yake. Ina maana jinsi yake inafanya tujue ya kuwa mti wa mema na mabaya ilikuwa na jinsi ngapi? Mbili. Lakini Mungu aliumba kila kitu kwa jinsi yake, kasoro mwanadamu aliyeumba kwa jinsi ya nani? Aliumba kwa jinsi ya Mungu, maana yake mfano na sura ya Mungu. Sasa hebu tuende tuone uumbaji wa mwanadamu. Lakini kila kitu kasoro mwanadamu, kasoro mwanadamu. Mwanadamu Mungu alimshirikisha Utatu Mtakatifu. Mungu anaongea kwa natu. Ina maana uumbaji wa maneno mengine, maana mwanadamu alimuumba mwishoni. Mwanadamu ndio aliyekuwa the climax ya uumbaji. So Mungu anashirikisha Utatu Mtakatifu katika mwanadamu. Lakini vitu vingine hivyo Mungu aliviumba mwenyewe. Sasa tuone Mungu je alimuumbaje mwanadamu ili uone ya kuwa Yesu Kristo anakujaje. How does Jesus come in? Without knowing the importance of Jesus, then there is no way out. You will see the importance of celebrating the Christmas. So many people are trying to say that the Christian should not celebrate Christmas. But who is teaching them about the importance of celebrating Christmas? If there is no importance of celebrating Christmas, then there is no importance of Jesus Christ. So let us see the origin of Jesus Christ. Tuone asili ya Yesu Kristo. Lakini asili ya Yesu Kristo, tunaanza kuitrace, tunaanza kuifuatilia kuanzia mwanzo wa vitu vyote. Lakini hebu tuanze kwanza. Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nani atakayesomea? Soma, asona. Soma msari wa kwanza paka wa tatu kwanza. Ili tuone, we are looking for Jesus for the first three chapters. We look for Jesus. The first chapter and the three verses. Ina maana sura ya kwanza na mistari mitatu. Tuangalie Yesu Kristo. Na kuambia hivi, Biblia imekamilika. Hata ukienda kwenye sura ya mwisho kwenye Biblia, mistari mitatu ya mwisho utamkuta Yesu Kristo.
The same as wanadamu. Ukienda kwenye Biblia New Testament, mwanadamu wa kwanza aliyetajwa ni David, Daudi. Ukienda kwenye sura ya mwisho, Ufunuo sura ya 22, mwanadamu ya mwisho aliyetajwa ni Daudi. So Jesus is connected to David, King David. Ndiyo maana Yesu anatajwa kwenye mistari mitatu ya kwanza ya Biblia, mistari mitatu ya mwisho. Daudi anatajwa kwenye mistari mitatu ya kwanza kwenye Agano Jipya na mistari mitatu kwenye mwisho kwenye Agano Jipya. Sasa tuanze kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu ili tumtafute Jesus. We are looking for the Christ because before the creation he was there. He proved it. Alisema ya kuwa kabla ya Ibrahim kuwepo mimi niko. Kabla ya kila kitu kuwepo, kabla msingi ya ulimwengu kuwekwa, mimi nilikuwepo. Kama nilikuwepo kabla msingi wa ulimwengu, na sasa yupo na kesho atakuwepo, basi amebeba kesho yako. Pokea kesho yako njema kwa jina la Yesu. Pokea kesho yako iliyojaa uzima kwa jina la Yesu. Pokea kesho yako iliyojaa mafanikio kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maana yule ambaye ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, anakaa ndani yako. Amebeba kesho yako. Kesho yako itengenezwe naye. Kesho yako ianze kuonekana kwa jina la Yesu. Kesho yako iwe kama Bwana alivyokusudia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Hebu soma kwa jina la Yesu. Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hey. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Unaona, hiyo ni mstari wa pili. Roho ya Mungu anatulia. Kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu aliitwa Roho wa Mungu. Umeona? Agano la Kale Roho Mtakatifu aliitwa Roho ya Mungu. Lakini Agano Jipya inaitwa Roho Mtakatifu. Kwenye Agano la Kale mara imeandikwa Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. In the same Roho Mtakatifu ambayo ni katika Agano Jipya. So Agano la Kale hutapata Roho Mtakatifu, lakini utapata Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Lakini Agano Jipya utapata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na kama utapata neno Roho wa Bwana, itakuwa ni kwa nadra sana. Sasa tunaona ya kuwa mstari wa kwanza tunamuona hapo mwanzo Mungu aliumba. Tunaona nafsi ya Mungu Baba, alafu Roho wa Bwana katulia juu ya uso wa Bwana. Hiyo ni mstari wa pili. Alafu hebu soma na mstari wa tatu. Utaona ya kuwa katika mistari mitatu ya kwanza kuna Utatu Mtakatifu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Ehe. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Mungu akasema. Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ambayo ni Mungu neno. So neno la Mungu, ndio maana hebu soma kwenye Yohana wa kwanza mstari wa kwanza uone kuwa mwanzo palikuwepo nini na alikuwa wapi. Yohana sura kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Eh? Naye neno alikuwa kwa Mungu. Ndiyo. Naye neno alikuwa Mungu. Umeona, hapo mwanzo palikuwepo neno. Nao neno alikuwa kwa Mungu. Ndiyo maana Mungu aliumba kupitia neno. Mimi naumba kupitia neno. Ndiyo maana ukijua ukweli huu, ina maana unaweza kaumba uhai wa mtu, uzima wa mtu, afya ya Mungu, afya ya mwanadamu, lakini kupitia neno la Mungu. Ndiyo maana umeona sasa hivi Yesu akamwambia wanafunzi wake hivi, Yohana 6:63, maneno haya nayowaambia ni roho na nini? Na uzima. Umeona, maneno haya nayokuambia ni roho na uzima. Ndio maana ninapoongea maneno hayo, unasikia moyo wako kama unasikia furaha fulani, maana maneno haya ni uzima na kweli. Nini? Yanaleta uzima ndani ya maisha yako. Yanaleta uumbaji tena upya. Yanaleta uumbaji kwenye biashara yako. Yanaleta uumbaji kwenye maisha yako. Yanaleta uumbaji kwenye taifa letu. Maana tunapoomba hapa, tunaomba kwa ajili ya taifa letu. Tunaomba kwa ajili ya viongozi wetu. Tunaomba kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Tunaomba kwa ajili ya duniani kote. Nisikie haleluya. Sasa tunaona Yesu Kristo ya kuwa yupo kwenye mistari mitatu ya kwanza, lakini Mungu Baba yupo na Mungu Roho Mtakatifu yupo. Sasa watakatifu wa Bwana, tuone mstari wa 26-27, mwisho wa uumbaji.
siku ya sita ya uumbaji. Siku ya sita ya uumbaji, Mungu aliumba nini? Mungu alianza kwa kuamrisha ichi na izae kila nini, kila kiumbe kiendacho juu ya ichi chenye nini, chenye uhai. Kisha akaumba wanyama wa kufugwa kwa jinsi yake, wanyama wa porini kwa jinsi yake, na kila kitambapo juu ya ichi chenye uhai kwa jinsi yake. Kisha anamalizia uumbaji, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26-27 akisemaje? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26-27 Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Aha! Mungu anapomuumba mwanadamu, uumbaji wa mwanadamu ilikuwa ni ya kipekee. Kwanza Mungu anashirikisha Utatu Mtakatifu. Anawaomba, anawaambia, jameni na tumfanye, jameni na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Umeona, hatujafanywa, vitu vingine vyote vilifanywa kwa jinsi yake, lakini mimi na wewe tumefanywa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Hebu nione mtu anayesema yeye ni mfano na sura ya Mungu. Ukijiangalia kwenye kioo, unajiona wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu? Wewe kweli? Kuna mwingine akijiangalia kwenye kioo anafumba macho? Maana kwanza anaona sura yake imeenda upande, kwanza anaona mtu anamngonga, anajiona mwenyewe. Unasema mimi sinajiangalia kwenye kioo, mbona naona mtu ananingonga? Ina maana sura yako imeharibika. Wewe si mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Mimi, kuna mtu ametuma mashetani, ametuma roho chafu, ili waje wachukue sura yako, wachukue muonekano wako, wachukue afya yako, wachukue hatima yako, wachukue kibali chako. Nisikie mtu akisema kuanzia sasa. Maneno haya ni roho na uzima, kama Mungu alivyoumba kupitia neno lake. Kupitia neno lake, nafsi yangu na liumbike tena upya, roho yangu iumbike tena upya, mwili wangu iumbike tena upya, familia yangu waumbike tena upya, ukoo wangu waumbike tena upya, taifa letu na liumbike tena upya katika neno la Bwana. Maana pasipo neno hakuna kilichofanyika. Kama kuna mtu aliyekwenda kwa mganga, aliyekwenda kwa shetani, akanuizia maneno ya kupindisha muonekano wangu, ya kuchukua uso wangu, ya kuchukua sura yangu, ya kuchukua tima yangu, imeandikwa akipatikana atalipia mara saba. Namba saba, namba ya ukamilifu waliyechukua vitu vyangu. Baba wa rehema, wewe ndio nilipe nini? Maana wewe ndio tegemeo langu, maana wewe ndio ngao yangu, maana wewe ndio tumaini langu, maana wewe ndio muumbaji wangu. Bwana, tazama uso wangu, tazama ngozi yangu, tazama muonekano wangu, tazama nywele zangu, tazama Baba umbo langu, tazama mifumo yote ya mwili wangu, tazama mipango yangu yote, tazama mipango ya mapato, tazama mipango Baba wa rehema pana na shango, tazama uzima wangu, tazama Baba siku zilizobaki kabla tujavuka na kuingia 2020, tazama Baba wa rehema maisha yangu, tazama maisha yangu Bwana, tazama maisha yangu Jehova, maisha yangu Bwana, leo hii Bwana, kupitia neno lako Baba, ianze kukarabatiwa, ianze kuumbika tena, maana wewe ni Mungu wa nafasi ya pili. Baba kuumwa umwa, Baba wa rehema maumivu, Baba wa rehema vichobe, Baba wa rehema mapando yaliyepandwa kwangu. Maana Bwana ukatua mavumbi, ukamfinyanga mwanadamu, ukapulizia pumzi
nafsi yako. Mwanadamu akawa nafsi yake. Kumbe mimi ni udongo na mavumbi. Mangapi mazao yaliyepandikizwa ndani yangu, yaliyepandwa kwangu kama udongo, inawezekana ni miba kwa ajili ya lana. Huo ni mti baba wa rema, ninaukata kwa jina la Yesu. Inawezekana kutokuonekana vizuri, baba ni mtu uliopandwa, nami nawakata kwa neno lako. Maana neno lako ni upanga ukatao kuwili, ni kali baba wa rehema. Inawezekana ugonjwa inayetesa maisha yangu ni mti uliopandwa kwenye udongo, ninaukata kwa jina la Yesu. Ninang'oa mizizi yake, ninayachimbua kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yote yaliyepandwa kwenye mwili wangu, yaliyepandwa kwenye mwili wa ndugu zangu, waliyepandwa kwenye mbingu, ndugu zangu wote na ukoo wangu Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa rehema, kama kuna kilichobaki kwenye muonekano, kwenye tumbo langu, kwenye baba viungo vyangu, kwenye hatua zangu na kwenye mikono yangu, inawezekana Bwana, nimefanya kazi kama tembo, nimekula kama mende, nimepata fedha nyingi lakini nimetumia kidogo. Jehova mweza wa yote, huu ni uonevu. Lakini wewe ukiwa pande wetu, nani awezaye kuwa juu yetu? Umeturudisha kwenye asili ya uumbaji, ukatuambia jinsi Bwana ulivyotuumba baba maalum, ukishirikisha utatu mtakatifu, ukiwaomba ya kuwa na nifanywe kwa mfano wenu, kwa mfano wenu. Kumbe nimefanywa kwa mfano wa utatu mtakatifu, nimefanywa kwa sura ya utatu mtakatifu, si kwa sura ya nafsi ya Mungu baba peke yake. Nimefanywa kwa sura ya Mungu baba, Mungu mwana, Mungu roho mtakatifu, nikamilike jinsi Mungu baba alivyokamilika, nikamilike jinsi Mungu mwana alivyokamilika, na nikamilike jinsi Mungu roho mtakatifu alivyokamilika. Ninaamrisha mapando yote yaliyepandwa kwenye mwili wangu na kunitoa kwenye ukamilifu wangu, kama Mungu baba, kama Mungu mwana, kama Mungu roho mtakatifu baba walivyokamilika, mapando yote yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu. Kila pando awe iwe ni kichome, iwe ni kifungo chochote, itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vitoke kwa jina la Yesu, mapando yote yatoke kwa jina la Yesu. Kila pando iliyepandwa kwenye maisha yangu, iliyepandwa kwenye maisha yangu, iliyepandwa kwenye maisha yangu, maisha ya kusuasua, maisha baba wa rehema, ninaye yumba yumba, ninakataa kwa jina la Yesu kuwa na maisha yenye yumba yumba, kuwa na maisha yenye yumba yumba. Maisha yangu baba wa rehema, na iwe baba imesimama baba imara, kama maisha ya Mungu baba ilivyosimama, kama maisha ya Mungu mwana aliyesimama, kama maisha ya Roho Mtakatifu aliyesimama. Jehova umesema ya kuwa ombeni pasipo kukoma, imeandikwa kuwa hata mtapata, maana mwaomba vibaya. Jehova, tumeamua kumimina mioyo yetu mbele yako, maana hakuna jambo gumu inayokushinda wewe baba. Jicho lako uone hadi sirini, jicho lako na izunguke duniani mwote, itafute vitu vyangu vilivyochukuliwa, na vya familia yangu, na vya familia yangu, na vya ukoo wangu baba. Mwaka wangu wa 2019 inawezekana ilichukuliwa, mwaka wangu 2020 Bwana isichukuliwe Bwana. Mapato yangu, mapato yangu, hatua zangu, mipango yangu baba wa rehema, mahusiano yangu, maisha yangu, maisha ya uzao wangu, kwa mamlaka jina la Yesu baba wa rehema, niumbike tena upya kama nilivyosikia baba habari za uumbaji, ya kuwa wewe ndio uliyeumba na ulimuumba mwanadamu akiwa amekamilika, pasipokuwa na dhambi, pasipokuwa na magonjwa, pasipokuwa na mabaya. Ninarudi kwenye kuwa mkamilifu kwa jina la Yesu, ninakamilika nafsini, rohoni na mwilini kwa jina la Yesu. Mapando yote na yaondoke katika jina la Yesu, mabaya yote yaondoke katika jina la Yesu, yaondoke katika jina la Yesu, yaondoke katika jina la Yesu. Mapando yote kwenye mikono yangu yaondoke katika jina la Yesu, yaondoke katika jina la Yesu, yatoweke. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, wewe pando, wewe pando, ume
umeshika mkono wangu, umeshika mkono wangu, umeshika mkono wangu, umechukua mapato yangu, unachukua pesa zangu, unachukua pesa zangu, nikiziweka kwenye account zinatoweka toweka, natoa pasipo kuwa na mpango, mnazichukua pasipo ridhaa yangu. Ninakataa, ninakataa. Kuanzia sasa mapato yangu na yarejee kwa jina la Yesu. Mapato yangu na yarejee kwa jina la Yesu. Mapato yangu na yarejee kwa jina la Yesu. Enyi mlie nionea, yatosha. Yesu akasema yakuwa yatosha, yatosha. Mateso yote niliyeteswa mwaka huu sitaki kuvuka na mateso hayo, sitaki kuvuka na magonjwa, sivuki na vifungo, sivuki na vifungo, sivuki na vifungo, sivuki na vifungo mimi, sivuki na vifuniko mimi. Ninakataa kuvuka na vifungo vyote, vifungo kwenye ukoo wa mama, vifungo kwenye ukoo wa mama, vifungo vya ulevi, vifungo vya ulevi. Baba wa rehema, ni kweli Jehova ya kuwa baba, roho za ulevi iko kwenye ukoo wa mama na ukoo wa baba, yananitesa, yananifuatilia, yanatesa ndugu zangu, yanatesa ndugu zangu upande wa baba na mama. Roho za uzinzi baba, roho za uzinzi baba zinanitesa mie baba, roho baba za uongo zinanitesa mie, roho baba wa rehema ya magonjwa zinanitesa mie baba. Lakini Bwana, hakuna ubaya, maana imeandikwa mtafahamu ukweli nao huo ukweli itawaweka huru. Ukweli iniweke huru, iniweke huru, si mimi tu, na wote wanayenihusu, hata wafanyakazi wangu wananihusu baba, hata wafanyakazi wenzako wananihusu baba, hata biashara yako inanihusu baba, hata kazi yangu inanihusu Bwana. Mapando yote, mapando yote, mapando yote, mapando yote yaliyepandwa sehemu yoyote kwenye mwili wangu, kiungo chochote kwenye mwili wangu chenye kifungo, kidhirike na kutoka kwa jina la Yesu, kidhirike na kutoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema na kifungo kwa jina la Yesu, nasema na vifungo vya ukoo kwa jina la Yesu, nasema na vifungo vya familia kwa damu ya Yesu, nasema na vifungo vya taifa kwa jina la Yesu, nasema na vifungo vya mkoa kwa jina la Yesu, nasema na vifungo vya wilaya kwa jina la Yesu, nasema na vifungo vya kata na tarafa kwa jina la Yesu, nasema na vifungo vya baba kijijini kwetu baba kwa jina la Yesu. Kila kifungo katika mtaa nakoishi, katika eneo nakoishi, katika mji naishi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni udongo na mavumbi, ewe mkulima, shetani na wakala wako, yapi mliyapanda kwangu? Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, wakati wa ngano na magugu kuyavunwa imefika. Imeandikwa ya kuwa ngano yatavunwa na kuwekwa kwenye magala, lakini baba, baba wa rehema, magugu yatafungwa matita tita na kuchomwa moto. Ninaamrisha vifungo vyote, ni magugu ndani yangu, vifungo vyote, magonjwa yote, ni baba magugu ndani yako, vifuniko vyote ni magugu ndani yangu, magonjwa yote ni magugu ndani yangu. Baba wa rehema, mema kama utu baba wema, karama zangu, huduma yangu nimefanyia kazi, ni ngano kwenye mwili wangu baba wa rehema. Wakati wa mavuno ngano na magugu, baba alisema ya kuwa yawachwe yakuwe pamoja, yamekuwa pamoja mpaka amefika wakati wa mavuno baba. Wakati huu kabla sijavuka ni mavuno baba wa rehema, tenganisha ngano na magugu kwa jina la Yesu, tenganisha mema na mabaya kwa jina la Yesu, tenganisha nuru na giza kama uliposema, na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema. Ukatenganisha nuru na giza, ukafanya nuru mchana, ukafanya giza usiku. Fanya mwili wangu iwe mchana, fanya mwili wangu iwe mchana, fanya mifumo mwili wangu iwe mchana, na baba kila kitu
giza na usiku iliyotamalaki kwenye viungo vyangu, kwenye mifumo yote ianze kutoweka, maana panapokuwa na nuru giza utoweka. Ewe giza, beba mizigo yako toke kwa jina la Yesu. Ewe giza, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka kwenye uzima wangu, toka kwenye sherehe yangu ya Krismasi, toka kwenye mwezi wa 12 yangu, toka kwenye siku zilizobaki, toka katika jina la Yesu. Ewe roho ya mauti unayenitishia mama, unayenitishia amani, imeandikwa kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu faida, na mauti ya mwenye haki ni ya thamani machoni pa Bwana. Sitaogopa mauti, sitaogopa mauti, maana si mimi naishi bali Kristo. Mnayenitishia na mauti, mauti kama ni faida, basi leteni mauti muone. Imeandikwa ya kuwa wenye haki wa Bwana majasiri kama simba, na vaa ujasiri kwenye ndoto na kuwashinda wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Tumetumba rambirambi huko huko kwenye ufalme wa giza. We are going to pray. This is just a cappella. Wait and see. We will pray. Ijumaa tutaomba kwenye ibada jioni na Jumapili. Imeandikwa hata hamjaomba. Nasema hivi. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Yakobo sura ya 3. Naye akaomba sana. Mbingu ikakosa kuachia mvua kunyesha miaka 3.5. Ilipofika miaka 3.5, baada ya kuonyesha somo katika mlima Karmel, wale wale mabwana wa Baali, hatimaye Elia tena kaenda kwenye magoti, akaomba mara ya kwanza. Anatuma yule mjakazi wake, anamwambia neno kaangalie kama kuna wingu, anamwambia mara ya kwanza hakuna wingu. Omba mara ya pili, hakuna kitu. Si maombi taomba baba naomba nisamehe, alafu hapana. Alikuwa mwanadamu kama sisi, ataomba kweli kweli. Kama mara ya kwanza ona sure, kama mara ya pili sure, kama mara ya tatu bila, kama mara ya kwanza hakuna kitu, omba mara ya tano sufuri, kama mara ya sita hamna kitu. Umeombewa sana kwenye makanisa mengi, umeomba sana, umefunga na kuomba, haina maana wingu haitatokea. Nasema wingu haikutokea katika maombi ya mara ya kwanza aliyeomba Elia. Ndio maana aliomba sana Elia, mara ya kwanza hamna kitu, mara ya tano hamna kitu, mara ya sita hamna kitu. Nasema inawezekana ya kuwa sasa imefikia mara ya saba, maana Elia alipoomba akatuma yule mjakazi wake, akamwambia nimeona kawingu kadogo. Elia akajua mambo yameshaiva, akamwambia mwambie mfalme akuwa arudi Yezreeli, maana mvua inakwenda kunyesha kubwa. Nasema hivi, naona uso wako nuru inaanza kuangaza, maana yake akuwa kawingu kadogo kameanza kuonekana. Nasema mvua inakwenda kunyesha, mvua ya baraka inakwenda kunyesha, mvua ya amani inakwenda kunyesha, mvua ya kuvuka inakwenda kunyesha. Nisikie haleluya. Kawingu kadogo kanaashiria kuwa mvua ya baraka, mvua ya uponyaji, mvua ya kufunguliwa tayari inakwenda kunyesha ya ajabu. Nasema hivyo takatifu wa Bwana, haijalishi ya kuwa umefunga sana, umeomba sana. Mtu mmoja kaniambia, mchungaji, nimeombewa sana, kama nywele zangu basi angalau hata nywele zimekatika nyingi. Nikamwambia stop, imeandikwa hata mjaomba. Eti unaomba naomba ukichoka, alafu unasoma andiko hata hujaomba, unaanza tena naomba unamaliza hata hujaomba. Maana yake unatakiwa uombe mpaka upate majibu yako, uombe mpaka upate amani. Nasema hivi, kama kuna mtu mmoja aliyepata amani aseme haleluya. Nasema hivyo takatifu Bwana Mungu anapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii, maana hao ndio atakayemwona. Epata picha ya kwa. Tunarudi kwenye mwanzo wetu. Tunarudi kwenye mwanzo wetu, Mungu anatufunulia. The Bible is a series of stories. Biblia ni mwendelezo wa hadithi.
Lakini hadithi inayemhusu Mungu na watu wake. Ndio maana how do I try to master the word of God? By taking it just as a series of stories. Mimi neno la Mungu linakanda mwangu kwa sababu naichukulia kama hadithi. I'm dividing it into series of stories. Ukitaka kuelewa sura ya kitabu cha Mwanzo, igawanye kwenye hadithi. Hadithi ya uumbaji, uumbaji wa nadharia sura ya kwanza, na uumbaji wa nini? Vitendo. Wa vitendo sura ya pili. Nenda kwenye anguko la mwanadamu sura ya tatu. Nenda kwenye uzao wa Adamu sura ya tano. Nenda kwenye uasi wa nane wa mwanadamu. Nenda kwenye familia ya Nuhu. Alafu nenda kwenye mwanzo wa taifa la Israeli, lakini kupitia Ibrahim. Mwanzo sura ya 12 mpaka sura ya 25 is about Ibrahim. Mwanzo sura ya 25 mpaka 27 Isaka. Mwanzo sura ya 28 mpaka mwanzo sura ya 35 inaongelea Yakobo. Mwanzo sura ya 36 inaongelea Esau. Mwanzo sura ya 38 inaongelea Yuda. Mwanzo sura ya 37 mpaka 50 inaongelea Yusufu. Lakini maona ninapoongea habari za Yusufu, naongea habari za ndugu zake, naongea habari ya baba yake. So uwezi ukajua Biblia ukichukua mistari mmoja mmoja. If you take just a few verses of the Bible, let me assure you that you cannot understand the Bible. You have to go through the whole series of the stories. Because the Bible, it is not one complete book. It is one volume which consists of different books written by over 40 writers. Umana Biblia ingekuwa nimeandikwa na mtu mmoja, ingekuwa rahisi sana kuielewa. Lakini Biblia imeandikwa na waandishi zaidi ya 40. Na wote wakiongozwa na Roho Mtakatifu, hakuna ambayo alienda kinyume na mwenzake. The Bible is not contradicting itself. If you are the one contradicting yourself, then change. No writer is contradicting another writer in the Bible. There are over 40 writers who wrote the Bible. The authors. Let's say my thing. Mungu alisema hivi, nyakati za mwisho kama bahari inavyojazwa na Mungu, ndivyo atakavyojaza watu wake na hekima na maarifa. Ndio maana Mungu anainua kizazi kingine ambacho kitaongea Biblia mpaka nitashangaa. Maana gani? Si kwa uweza wa mwanadamu. Umeona? Watu wengi sana, mimi nakaa nasikiliza ibada duniani kote. I'm listening to different services. But people are imitating one another. Watu wanaigana. Mambo ni mrejeo. Nini? Watu wametoa msingi wa kufundisha Biblia wakaweka kwenye elimu ya kimagharibi. The western type of education is what is being used in teaching the Bible. Uwezi ukachukua msingi wa magharibi ukafundisha nao Biblia ukaelewa. Chukua msingi wa mashariki kule ambayo walifundishwa Biblia kama hadithi, walifundishwa Biblia kama watoto. Ndio maana imeandikwa mketipo chakulani wafundisheni watoto wenyu, mkiwa njiani ama mfanyapo kazi wafundisheni watoto wenyu, yaandikeni kwenye mapaji ya uso wenyu, yaandikeni kwenye mikono yenyu na kwenye miimo ya milango. Ina maana waliketi chakulani wanakula, wanamwambia 1, 2, 3 Ibrahim alikuwa kule huru wa Kardayo, kisha akatoka na baba yake Tera, wakaondoka wakavuka mto. Ndio maana wakaitwa walietoka ngambo ya nini? Ngambo ya mto. Maana yake wa Ebrania. So maona unaongea, lakini then unatoa kwenye kichwa chako, unaleta kwenye moyo wako, macho ya moyo wako inaanza kumwangalia kuwa aha, alitoka ngambo ya mto Yordani. Ina maana Ibrahim, aha, alikuwa mataifa ya kawaida. Uru wa Kardayo ilikuwa ni watu wa kawaida. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, toka kwenye ndugu na jamaa zako, kumbe nitoke kwenye marafiki zangu unayevuta nao bange, nitoke kwenye marafiki zangu ninayekunywa naye pombe, nitoke kwenye marafiki zangu ninayefanya nao uzinzi, nitoke kwenye marafiki zangu ninayepanga nao mabaya, niende katika nchi nitakayoonyeshwa na Bwana, nione tunayekwenda kwenye nchi ya agano. Akisema haleluya, haleluya. Unakwenda na huo mzigo uliyebeba, mzigo wa masengenyo, mzigo wa chuki na kununa,
mzigo wa wivu. Ndiyo ndugu zake Ibrahim alipoambiwa fanya nini? Toka katika ndugu zako. Ndugu zako si eti utoke kwenye baba na mama yako, hapana. Biblia inasema hivi. Asiyejali wa kwake ni mbaya kuliko nani? Asiamini. Kama wewe ni mbaya kuliko asiamini, basi wewe ni shetani. Maana nje asiamini ni nani? Ni shetani. So wazazi wako na ndugu zako lazima wasaidie. Lakini sasa unatoka kwenye ndugu na jamaa zako gani? Jamaa zako ni ile twist ya unakwenda kwenye nini? Kwenye mdundiko ya usiku kule, unaanza kunengua nengua, unakuwa kama mtu aliyepagawa, unamchezea shetani. Acha kumchezea shetani, tumchezee Mungu. Nisikie haleluya. Cha ajabu hapa, tukiimba wimbo wa dini watu wote wamekauka kama mti mwalimu. Nashangaa. Hata wewe uliyekuwa na ngoza kwenye dance hall wewe, ulikuwa unamchezea shetani wewe. Leo hii tukitangaza kumchezea Mungu, unashinda unakauka kama sumaku. Hosana, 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 hosana. Wata mtu wa pembeni mwako anakupiga bumping, anarukaruka, anapiga dumping. Mchezee Bwana wewe. Amen. Mwili huo mchezee naye Bwana. Nasema hivi. Toka kwenye aibu. Aibu ndio ndugu na jamaa zako wa mabaya. Ndugu na jamaa zako wa mabaya, katika mabaya ni uongo, ni marafiki potofu, kutoka katika mapenzi ya Mungu. Hayo achana nayo, lakini ubadilike, uishi maisha matakatifu. Maana tunaenda mwaka mpya, unakwenda kufanya nini? Kama unachofanya kwa nini usibaki kwenye 2019? If you have nothing to do in 2020, why should you go to 2020 to go and disturb people? Remain in 2019. Let us go who are serious and serious. We have something to do there. Niona mimi sema na kile nitafanya kwa 2020. Wewe mwaka huu umefanya nini? Unaanza kutoa hesabu yako. Nasema hivi. Umetambua leo. Nitaishia kwa sababu muda. Nafuatilia Kristo Yesu. Nimekufikisha kwenye kuumbwa kwako, lakini nataka nikupeleke kwenye sasa. Kwa nini Yesu aliaibiwa aje avae mwili? Yesu alikuwepo kule aliko Mungu Baba. Lakini anguko, dhambi, mwanadamu alipofanya dhambi mara ya kwanza, dhambi ikaleta matokeo ya mwanadamu kufukuzwa kutoka kwa Mungu. Na Mungu akaahidi mpango mbadala ya kuwa uzao wa mwanamke atafanya nini? Uzao wa mwanamke ataponda kichwa cha nyoka. Unaona sasa, ina maana uzao wa mwanamke, mtu aliyezaliwa na mwanamke pasipo mwanaume, huyo ni uzao wa mwanamke. Maana uzao kutoka kwa baba, ubinu kutoka kwa baba, dhambi tunarithi kutoka upande wa baba. Ndio maana Adamu alitenda dhambi ya asili. Ndio maana kila mtoto anayezaliwa, hata kama hajatenda dhambi, ana dhambi ya asili. Mpaka pale anapompokea Kristo Yesu, anapompokea Adamu wa pili, aliyeshinda dhambi, aliyeshinda dhambi, aliyerudisha muunganiko kati yetu na Mungu, ambaye ni Kristo Yesu aliyebeba dhambi zetu. Unapompokea dhambi wa pili, hapo ndipo nafutiwa dhambi za ukoo, dhambi za asili. Nasema hivi mtu wa Mungu, ya kuwa lazima tumjue Yesu alikuja kwa malengo gani, kabla tujajua umuhimu wa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Mtu mwingine anasema hivi, mchungaji, mimi bado sijaelewa kwa nini mwezi wa 12 wait. Nitafanya hesabu na wewe. Biblia imebeba mahesabu. It is arithmetic. Biblia ni mahesabu tu. Nitakufanyia mahesabu, utaona kabisa kuwa unayo kila sababu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu mwezi wa 12. Maana malaika Gabrieli alimwendea Bikira Maria mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Sasa natakuwa juu ya kuwa mwezi wa 6 ilikuwa ni wakina nani? Ya Wayahudi. Mwezi wa 6 Wayahudi, ina maana mwezi wa 9 yetu. So mwezi wa 9 yetu, unatakiwa uanze kuhesabia kwenye mwezi wa 9. Lakini kabla Kristo, miaka ilikuwa iendi juu, miaka ilikuwa inashuka chini. So ukianza mwezi wa 5, bila mwezi wa 8, mwezi 1, mwezi wa 7, mwezi
wa sita, wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili, wa kwanza. Mwezi wa tisa ni mwezi wa kumi na mbili. Sio mwezi wa kumi na mbili, alizaliwa Yesu Kristo. Haijalishi tarehe ngapi. Nasema hivi watu wa Mungu. Nasema hivi watu wa Mungu. Ipo sababu ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. So nasema hivi, hebu niombe, nifikie hapa niombe, lakini nimeanza kufuatilia kule nyuma ili uone jinsi mwanadamu alivyoanguka na hatimaye kuahidiwa. Kwa nini? Kuahidiwa kuja kwa Yesu Kristo ambaye angevaa mwili na angekuja kuwa mkombozi. Nitakuonyesha ya kuwa kwa nini Biblia hii, kwa nini Biblia hii upande mmoja nimekuonyesha kuwa inaongelea taifa la Israeli huku Yesu Kristo. Wacha nikuambie, Yesu Kristo alichukua nafasi ya wana wa Israeli. Nikuambie, nikuonyeshe. Hebu soma Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza, alafu some Mathayo sura ya 2 15 ili tuishie hapo. Uone ya kuwa Yesu Kristo was the replacement. Jesus was the replacement for the Israelites. So if he was the replacement of the Israelites, it is not we who are living, but Jesus living in us. Kama Yesu anaishi ndani yetu, basi sisi tumechukua nafasi ya Waisraeli kwa muda. Hii ni kitu ambayo ngumu sana wachungaji kusema, maana kila mchungaji anasema ukisema tofauti na Israeli utalaaniwa. Hakuna, lazima tuambie Waisraeli wabadilike, waelekee kwa Mungu. Tuachane na kukweza Israeli na kubeka eti kila sehemu unaenda bendera ya Israeli imewekwa mpaka makanisani. Nasema haiwezi kufanya wewe ukaishi maisha matakatifu. Waisraeli walivunja agano na Mungu, ndio maana ilitolewa kwao ikawekwa kwetu. Mimi ni mkuu kuliko Mwisraeli sasa hivi, maana this is dispensational period. Tunasubiri Yesu aje tunyakue ili Mwisraeli achukue nafasi yake. Lakini Mwisraeli anahubiriwa injili, ahubiriwe injili. Tutamhubiria, tunakwenda Yerusalemu kumhubiria Mwisraeli injili. Habali akatae, lakini alimkataa Yesu Kristo, alivunja agano la Mungu, tukapewa sisi nafasi ile. Nafasi ile tunakuonyesha tumepewaje. Ndio maana nasema hivi, hii inaitwa ni fumbo inayotakiwa kufunguliwa. We are ready to go and preach there in Jerusalem. We will tell the Israelites the truth. So many preachers are going there, but they don't preach the truth. They fear the Israelites. We should not fear them. They made a mistake and it goes to them. This is our time to teach them the truth. Huu ni wakati wetu wa kufundisha Waisraeli ukweli. Ndio maana nasema hivi, Mungu anainua kizazi kingine kinachokwenda kunyosha palipopinda, kinachokwenda kunyosha kila kitu, kinachokwenda kutikiza dunia kwa injili ya kweli, kinachokwenda kuinua waliyekufa, kinachokwenda kurudisha waliyechukuliwa kupitia mazingira tata. Maana waliyeshindwa sasa, ni wakati wetu sasa ya kupoza magonjwa, ya kupoza magonjwa, ya kufufua watu, ya kung'oa mapango yote, ya kurudisha waliochukuliwa msukule. Huu ni wakati wetu, sema haleluya. Wanapisha wapishi, wanapisha wapishi. Nasema hivi, subiri uone 2020 kitu Mungu anataka kufanya kwenye mji wa Dar es Salaam kabla hajaenda mkoani na kushangaza dunia. Nasema hivi, Mungu yuko hapa kwetu. Mungu yuko katikati yetu. Mungu ameanza kuinuka tena. Mungu ameanza kutambaa tena. Mungu yuko tayari kurejesha ukuu wake. Mungu anakwenda kutangaza dunia, kushangaza dunia mwaka 2020. Mimi nakwenda, wewe je? Mimi nakwenda, wewe je? Kwenda. Unakwenda kufanya nini? Kukaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti na kutulia. Baki kwenye 2019. Baki kwenye 2019. Kama una cha kufanya tuwezetu. Amen. Kama una cha kufanya tukaze mwendo twende. Amen. Kazi ni kubwa kupitiliza. Ninachosema ya kuwa, nikisema nahisi kama natakiwa nipaa juu. Ninaposema naona kama the eagle's eye, yani nafumu naona kila sehemu. Nasema hivi, sema Baba na mimi nipe kibali hicho. Na mimi nipe kibali hicho. Nasema hivi, Mungu akufanya jambo pasipo kuandaa watu. Nilikwambiaje? Miaka mitano pili kwa nabia Bwana, Mungu anasema ataunganisha Biblia gano lakana gano jipe. Watu wakana niangalia, mimi mwenye kwa sijui. Lakini wacha nikwambie, we can join or link the Old and New Testament.
We have something to tell the Israelites. We have something to tell the whole world. Tunao kitu cha kuambia taifa moja la Israeli. Tunao kitu cha kuambia mataifa yote. Nasema hivi, tuingie kwenye Biblia tupekue Biblia. Tuache habari za kusoma Biblia mstari moja moja. Turudi kwenye kutegemea Roho Mtakatifu. Tumuone Bwana kwa macho ya mioyo yetu. Tuone Biblia kwa macho ya mioyo yetu. Ndio maana nilikuwa najaribu kuchora picha kupitia maneno nayesema. I was trying to portray a picture, drawing an image through the words which I was speaking. So unatakiwa utoe kwenye mawazo yako uyaone kwenye macho moyo wako. Ndio maana imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko vyote lindao, maana hapo ndipo panapokaa nini? Yesu anakaa ndani yetu kwa imani, na Kristo na akae ndani yetu katika mioyo yenu kwa imani. Mimi naishia hapo, lakini nakuahidi mengi siku ya Ijumaa. Naishia hapo kwa sababu ya muda, lakini nasema hivi, tumeanza kupata ramani, ramani ya kumfikia Yesu. Leo ni Jumatano, Jumatano ijayo itakuwa ni tarehe 25. So ndani ya siku saba hizi tunataka tujue kabisa kuwa nini kilichomleta Yesu. Kama kilichomleta kina umuhimu, basi siku aliyezaliwa kwake ina umuhimu. Kama kuna kitu kilichotuleta sisi wanaagizo huu tufanye 2020, basi siku ya kuzaliwa kwako na ya kwangu ni muhimu. Amen. Mimi ya kwangu ni muhimu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya kwangu ni 24 Desemba. Kwangu ni 24 Desemba. Naunganisha na Kristo. Amina. Cha ajabu cha kwangu, saa ni Oduor, usiku wa manane. Najua pia usiku wa manane tunasherehekea Kristo. Pigia Bwana makofi makubwa. Nasema hivi, tunayo kazi ya kwenda kufanya. Tunayo kazi ya kwenda kufanya. Mimi nahisi kama mwili wangu unachemka. Nahisi ya kuwa siku hizi ziishi haraka tuingie kwenye 2020. Maana naona maajabu. Naona maajabu. Yaliyeshindikana kote naona Mungu anatenda. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Anybody with any question before I pray? Anybody question? Agizo kuu tunauliza maswali kwenye ibada ni ajabu. Agizo kuu tunaulizaga maswali, any question from the Bible, just ask it. Don't fear. Kama una swali wote kwenye sehemu yote ya Biblia, wewe ulize. Nasema hivyo takatifu kwa Bwana Yesu, baada ya kufundisha alitoa nafasi kwa ajili ya maswali. Naye aliuliza maswali. Kuna mambo mengine uwezi kuelewa kwenye kufundisha ama kuhubiri mpaka ukaulize maswali. Ndio maana wanafunzi wake hawakumuelewa katika makusanyiko alipokuwa anafundisha. Maana alifundisha kwa mifano. Walipokwenda faragani wakamwambia, Bwana, mbona wewe ufundisha kwa mifano watu wanapokuwepo wengi makutaniko? Akasema, na nyinyi wana wa ufalme mmejaliwa kuelewa mambo ya ufalme wa Mungu. Watu wengine watakiwe kuelewa, maana wanafundishwa kwa mifano, wasije wakaelewa wakafanya nini? Wakaongoka, wakakwepa hukumu. Lakini sisi wana ufalme tumepewa kibali cha kuelewa mambo ya siri ya ufalme. Ndio maana kuna wakati mwingine unahangaika na mtu wa imani nyingine, unabishana naye, sijui Yesu si Mungu. Jesus is not God. So unapobishana naye, usimwange lulu zako kwenye nini? Kwenye nguruwe, asije akakanyaga kanyaga. Mlete kwangu anayesema Yesu si Mungu. Mlete kwangu, mimi nitamnyosha. Mimi nitamnyosha. Kitoka hapo hawezi tena, atarukaruka akisema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, akikimbia Yesu ni Mungu. Bana, atanyoshwa. Huu ni wakati wa kunyosha, si wakati wa kunyosha. Mungu aliwahi kuonyesha jambo la ajabu sana. Nani alikuwepo miaka minane iliyopita? Ya kuwa tutaanza kutembelea hata mhadhara. Nani alikuwepo miaka nane iliyopita? Mungu alisema jambo la ajabu sana ya kuwa wanayekwenda kwenye mihadhara, wengine wanakwenda na nguvu zao za ajabu ajabu. Wakristo wengi wanasulumishwa sana kwenye mihadhara hiyo kwa sababu hawajui anachokifanya. Mtu anakwenda kuongea habari za Biblia, yeye mwenyewe hajui, hajitambui. Amempinga, amesoma Biblia yote.
Alafu anamwambia Yesu si Mungu, alafu hatimaye na mashetani majini anamvaa. Siku moja tutakwenda kwenye mhadhara. Mimi siku moja kwa naagizo kuwa tutakwenda kwenye mhadhara. Sema napingwa Yesu si Mungu. Naomba siku hiyo sikose kuwepo. Omba Mungu uwepo siku hiyo. Uone mkono wa Bwana utakaponyoka. Uone jina la Bwana litakapotukuka. Nasema hivi, saa imefika. Usidhani ya kuwa Elia hakuwa mwanadamu kama sisi. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Akamwambia mfalme ya kuwa, "Ebu sasa, mpaka lini tuseme na semezane ya kuwa nani ni Mungu? Bali ni Mungu ama Jehova ni Mungu?" Hawakujua ya kuwa jina lake Elia ilikuwa ni nani? Yehova ni nani? Yehova ni Bwana. Elija. Hawakujua kama jina la Elia inadhibitisha ya kuwa Yehova, ina maana Mungu, Mungu alizoumba kila kitu, Yehova alikuwa ndiye Bwana. Lakini Elia akasema, "Twende tukajue kati ya Baali na Yehova nani ni Mungu." Saa inakuja na saa imefika. Tarajia kuona makubwa sana. Hebu weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana. Mimi ninamshukuru Bwana. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu Bwana. Ulikuwa pamoja nasi katika eneo hili. Na Baba, watakatifu wako wamemea mioyo yao mbele zako. Baba, wakigusii kwa ajili yao, kwa ajili ya taifa lao, mikoa, wilaya, kata na tarafa, vijiji, familia na koo zao. Wamekusii kwa ajili ya biashara zao. Wamekusii kwa ajili ya mapato yao. Wamekusii kwa ajili ya afya zao. Wamekusii kwa ajili ya siku zilizobaki, biashara zao na kazi zao. Jehova, nadhibitisha Baba wa rehema ombi lao kwako. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimie. Nami nadhihirisha yote Baba uliyewapa, idhihirike katika moyo wa kawaida. Wale chakula chao na kushiba, wale maji na kiu kukata, wale wanapata usingizi mzuri, wawe Baba wanayekwenda Baba kuwasha moto katika mwaka 2020. Baba, tunakwenda kutupa moto Baba katika kila kona ya dunia katika mwaka 2020, Baba wa rehema. Na Jehova, tunatangaza ukuu wako kuanzia sasa. Na katika jina lililotukuka kuliko majina yote. Na mtu mmoja aseme ni jina la Bwana. Jina la Bwana. Sema haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya muda inabidi mimi niishie hapo, lakini ramani imeanza kuchorwa.